Sijapata Shiro kutoka last month. Kwani kuna rafiki anaitwa Shiro na mimi simjui? Leta mkono. Hey. Unajua mimi sasa hapo mimi si daktari. Nyambegea unataka kujifanya juu nini bana mimi? Hey, kwa... mtoto ni wako. Wee! Unajua restaurant inaitwa Brekicho. Dwesh ndio hapa. Shifira anaweza ongea mali safi kama hii. Kumbe ni maana kaka mama kamenipea off. Ndio ile acheze cha mama na cha baba. I know that I am a threat. Wani wenye niko na figa na yako na muli.